waangalizi watukufu wa Facebook FM, waishilizi watukufu wa Radio Kazi, waishilizi watukufu wa Radio Mitamel FM, nana ze radio mbali na mbali, kujilia ze site mbali na mbali kaya o, wa urenga mipango ini waitamba za haramo ya dunia, wakomori mjunda hundani, wakomori mjunda o, hobo nze mwe komori, Wandukaya o nyudunga kamala anda mipango hatu Facebook FM. Rihunda na ula wakati kamala anda. Rakara mnikani ya ukano usikuwa leo nuladuka bajimanani. Ili humtekelezi zani. Eza zuhanda zibi ukunu masiwani. Ikaya o unu mpango. Mimi mbudiri jimla hamuda wa Facebook FM. Muja titekeleza tuonesa. Ihawa jimla. Ya hezi habari, zibira au hunu masiwani, nana zibira au harmoa ya dunia mafia. Ubaidillahi ulio wa mshangama wa ghathumani wa isufu wa fumbamba, wali abdu mkubwa harmoa ya kabin teknik, Ramadhan iburua ulio barakuda hujilia, Rajamek, Abdu Shakur Musa Sulamadi yo Radio Kazi Komor, zemadai timbi, zabahara zi habari za hatu za leo, Ngarjo nyamiliyo mvahusu wo uze kufuru. Na no mwendo mwuyi ulo na ye direktuer general wa hila pitali ya domoni harma sheisi wa shanzuani. Huliho mbahuma perempeta deido na ye mabeno volu wa hila pitalinu. Ngarjo shemeeza ripare. E waziri ya dhuaminisho unono. Bibi lubi ya kuti ya ukana ye tabati hunde ya da harma hila pitali ya domoni. Gamjo nyamiliya harma zihabari za tuzinu. Ngamjobirilia wajau umvahusu wo ye makalma ya tekeleze ye waziri wa hizi habari za hobonze bana Dhul Kamal harma ye radio ya Faransa wali tuanda nambe RFI ihalikia nao ne decision ya irenga bana Ani Shamsudin muhafidhu wa hizi wa shanzuani ya ukana kabatimo wa imani harma intinu ye maskini wandu wambo wananya ye maskini wandu waloba zima bongo wa wazima na hunu hena mdungu chungo linda ye mwana ya alawe ya mdenge badala ya ukana Dhul Kamal hawonele kongowani sialiyo chaka jara yende harma iradio ya Faransa yende ambe ukana e desizu ya nisi ya irenga yote desizu ya dunga ya nanzia wala yeside mdralo ahaki ya urenga desizu hamandiyo gamjonya mileno nesa ukana yewe Yenye mlona ezi leo, mjido kakanya ezi, woyani Shamsudini, ulonde ina o, ulo kongo ni ngono ezi wa mrenda o, na mtonyamilia lesu alalimu. Bandhu ya mawaziri, au masekretari deta, wademisio ni harma azedwa manazaha o, watina ukana wafanyi haremanima. Ye kolonel Azaria Sumani, raisi wa hedaula. Ngulindwa nungwa hindi ya watuwa mawaziri hama ndawanu ikaya o. Wawawa sawa jidemisio na harumaze doma na zahao. Ngarjoto we list ya haima bandu ya mawaziri wanu ikaya o. Ritanaba ya ukanangasina zaidi ya mezisheda mkama ya mawaziri wanu. Wahibu harumaze doma na zahao ya mawaziri wanu. Wahibu usue ni mwa zenyu uso zaho wananchi. Ngamjunyamilia haruma lesu ala ilu. Chara hane janono ba haruma ze madaitimbizu. Ani rara jazizima ngamjo virila mlakalima mzima ya ukanangabo andru wa regema kalima ya hangu waile wanai watekerezao ni mduambo zuyanzao wanzua temfaraka wa manise kaya o zode zaha ukawa ujibiwa dele suela lihusu o ya manama Abdallah Abdul Hassan kaya mgungu jo mhifadho wani kaundu ya liyo mezi mga jele rero wanane wani kaundu wa liyo Umahala maziro kaundu walio. Mezi mga jailia roha haraka. Rijeri kenda sina ya harumai mabangu mbali na mbali. Ya rejeye mshenano wano wano kaundu walio. Njapa roha mba Abdallah Abdul Hassan kajaulu awa. Kanga mwandu wa jambo kana. Wanu beidi. Mba Abdallah kajaulu awa. Ye mafoka mba haulu haya. Munibaraka. Njapa roha mba Abdallah kajaulu awa. Mlatani kazendrabu. Ye makalima hangu nga uyabu. Njapa roha mba Abdallah kajaulu awa. Da yoye ni mide mruwa mando na mbabdala haranganyiwa. Haruahibu ndo.
aranganyiwa na singali parawe mahakama wa mbuli endela pitali bati haki tati tekeleza makalima ukana wa nruwamba ya ukana Abdallah wa magobani yaliyo ngejuma uruwa himbu nizondrabo ranzi Abdallah atuwa mduwa heo magobani kajare mwezungo za hae nizondrabo kajare mwezungo za hae samba singa zendrabo njaba Abdallah kajare mwa kajare mwa ndahu na bosu kia kaurengwa ya rengwa neje hashpe yenda tulua armateria ya basketi ya tulua kagulu ya rahimbu izwanga mjo uzamba beke shito changu ujoka upula so mwanti changa mjo uzamba izo tizamba na mjo zamba chaa hundu wanzo wame lanje deba wanze nkazi njamba Abdallah kataporo uluawa wala njamba aritiwa ni Abdallah chatamba ya ukana kangari amba hundu rongo na rizitunde ranzi haukana ranzi ya tu mbla homa gobani homa gobani nga mzabu ezile razilu leo mfumonti na sina sana na dakika mingo mitano hulu masiwani. Esheleka u mjumabanu hende haulawa. Na sina sana na dakika mingo mitano hulu masiwani. Nsina habari ya ukana Abdallah ranzi ya tomu duwa magobani gabo mdila mkwami elefu. Baadi ya makati ya kaujihunda ya kauzinga arwa ya makati ya bila jandarmeri. Amo ngeti kanda mtowe. Mwanduka ambesewa ile wanai lakini amfikiri. Mwanduwa watafsiri nae ze video zangu ngizo yabo. Abdallah haulawa. Saranzi ya tuwa mdua magobani kajauloa. Tamba ya ukana tena. Mdua ya titangisewa nrumali. Ya mbe ukana Abdallah ndi ya hamba. Kamunguwa nzuma pesa. Na tuamba yeye nzuma pesa. Na mbe yeye nzuma pesa. Cha mdua joishi ya kaharumi ya Abdallah harumarahanu. Kutoka yonzi. Karna humba nafasi. Akabdallah wa hanuyali yo. Kajaporo weha kukua wonze. Ya mba unduare memtangwa msaidie. Ranzi rakanda sinayiruanu. Kwa ujua mba hanuyika unduyali yo. Yokena uzie kama mbinga na msaanda kwa njua saidiye ya mferi ya hae njazie. So wanduika mwa dungwa buwa na konti. Wanduika mwa dungwa hambe otowa na nimero ya ukana. Abdallah eni wanduwa msaidiye mba hindu. Na jari nike sisi zondrabo. Abdallah wa hanuika ulu ya liyo. Kama timono kado zinji kasi napandaji njiba njashada na mwona. Chele cha timono kado zinji. Shimejua hena usiku enda hamwono. Kabati nge usiku nge ujima. Ya parujara mbi ya ukana bubeidi na shemeze. Wambena nsaidilo kataparo, katasuri dara jamandi yo, Abdallah na wananya, Abdallah na sisi wana hae, imana ya ulelama na rijia ya jia mlele. Kana juranga liyaro wa sulibanu, ya rikazo mwonoba yutu wa juu, rijibanu rimvurize, wandu wa zoka usema kalima, abonge omna entre parantezi na kanda nimbirilie, usoni mwale suala la Abdallah Abdu Hassan. Harma suala tofa analini, nitu harma, ze pwemba na mba razele lele suwala lihusu wa wandukaya o katishia zuki wangu wana lahir mamed wortuanda rambe mbaba husunati ya urambe mze mgomri alma makalima ya tekeleza kaya o makalima ya naso handonrondro wakana yewe mimi ubeji na himshangama kabati wa nunge uge ujima mdu wajoparo hamba katibwele kalimala hangu tila pizza mdu za marohoni au tipu wa mdu na mzaza mdu. Au tipu wa mdu na mana mtuwa mdu. Au tila piza mdu binafsi. Yoti mana nye ya wekana. Ika uhibi tambawe mwiza. Abonja hudea. Ika we mtuwa lihina tambawe mtuwa lihina. Abonja hudea. Ika we gambe tambawe gambe. Abonja hudea. Chati na uparonji ya nilapize mdu. Ni kweja unikeze jawa. Ezo tiza hangu. Chika nane shereze ukana. Gabu wanduika ya unguenda oturu harma zerozo sosyo zinu. Gabu wanduika ya o. Ama kwa tuwe shelo mwiso. Anurika na sila wananyasi wenji manu. Gabu wananyasi kawe mesaji yo wajai manama Benhamdi. Benhamdi. Akitekeleza juzi kama lezi mungu jomnika ziro ba nikaundu ya liyo. Lezi mungu ajai liya rohoba nikaundu ya liyo. Atekeleza mesaji muhimu ya naswaha. Na dunia ni banu. Gabu wanurika kanda sina wanlini. Rakanda sina wanlini. Rawaone kongo wanlini. Rawaone rakanda sina wanlini. Urahadi sina wao. Warila haukana abu maudu kwa ujuhobo tasikarja waona nezi mga warengi kwa jakone kite sena gabu wanduka urikana sinao rikansi harumwe mabangu ri hadisi, ri sakara rili mba hindu wazima rilahana abu ngarujore jaina maudu maudu hija kwa jaja gabu wanduka yao wafana ze haraja za hao, wafana ze kursu za hao waja walala hautumai nikangwa joshelo wa maudu botasi wanduwa kwa jalamuha kwa jarejo isena wende kwa jarejei. Gaba ndurikaya, wama nandauna wanruhunu, wawangana, wabanga mbelata maudu njenta hesamaha,
Hola la kwa jareje yu. Wa wenji. Ndongo zinji kaya o. Duni yamba yu ntiti. Wanuri tende mautiri dungu. We watata unla pizza o. Bure bure. We ukonti honde o. Bure bure. Kujanuru mabahanu. Kujanika mbahindu ya haho. Kujanleza mbahindu. Njala mbahindu. Sha ujibi wa bahi. Unla pizza. Unde bahi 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 bahi. Ma ujibi wa banga wanzo. Banga wina telefoni. Banga wina wadudu hanzika. Tupaze kanga wakati kaya o. Ujo nikiwa daftari ya hao mwono mme, hao mwono mshe, hao hodingoni mtujua ya ujo mnezi mgu. Cho wakati wa shio isho, kashina udiwaza hata, hata marongo ntiti. Kare sholo mwiso. Utienge manani u hata. Hufuka kuwa ya mtahasama au masami hilana. Maudu hende hule shaya. Rakana limiti harmaze rezo sosyo zinu. Ndeshe leo kane video ifanya leo. Wala pizza ngojo kamkokojo jao maudu ngojo tolewayo ngojo kaharmwele kwa ngo maudu ngojo tolewayo radoshe lo mwiso mri yakane ani nitsona ndongo zero ka uhe abantu hambeza hazo fikirio haman ani jaondu wenji mpaka ndami ngabondu wenji ka uharma zero zo sin ha watekeleze za watina la pizza mlu kuna poro na fundi jibril ya hebanu ya renge mbia mla pizza ngojo toye darasa ya hahe tanjo nzianye za Jawenji, jawenji, kaya o, waheya wano ni mdunga mweza hae. Zikana manufa uso ni mawa nanchi. Awa fundi Musa Adam waja ustadhi. Ama fundi menji, kaya mwafanaze nungoza hae. Watina ula pizza munu, watina tekeleza makali mamai. Ama nge tika nani fanyina soya ukana yewe. Zikana sina wenji, simambiano kane manama ali abdum, nyezi mkugujo mrehemu. Zikana mina ye mfumu tano harame konsei doministi. Na hana mbia ukana kamina besema hamitsa no mahasi tana zinafanu hana nzufani hazi bubeidi wakawa na mawenji wakaya mwadosto la ushahidi leo handani nande fumu sanu leo handani le premier na libo mshahara na tufana la turenga nsukume au la turenga nsukume ani mwezi wa hifana libo leo handani ni kwa mawa mshahara wa hafaho mwezi ani le premier na libo Leo handa ni randia niso fana hazi mahamitanu. Defum tanu, Yahowa, jumomba si umyezi mkwa mdenge, ula mshahara yali wakaja wa ya urumia. Wari kanda sina ye. Habo we njira kanda sina on. Ika ura buwaze mesaji wa ranzishi ya. Harmaze mbungu jwa sikitiha. Defum tanu, kanda sina harme konsei do minister, beti salamu. Yahowa, juma, umyezi mkwa mdenge shumbe shahe. Ula mshahara mboka leo handani ya libo mshahara le premier kaja urumia warumia wanroaji. Wangabi wakana malihunu. Wazihanche ze malizu watu walunga. Wangabi wakana mvuhunu. Wangabi kaya o wakaurualu wahunu. Wafaume mwa unda huu kwa wati ze mali wazihanti. Wazibadingo. Abo nge. Ewe. Kareshele omiso. Kareshele okana. Wanu yeye ndo ujua ilera, sindasi. Ze proje, ne ze barna majiru, izuru mafiti. Rashelo usiku kaya o, kana ufaimana, kana ufaimali. Ezjo ufaide ze amali za hao wafanya, amali njema wa malimbi. Yonde ezjo ufaiho. Usiku uo, usiku ya haki. Mwana ngujota wa mbaba, mbaba ngujota wa mwana. Mzaze ngutotawa mbaba. Kwa ngutotawa mjuhu. Ula kwa kwa yao. Yeka jula mba hindu rahe mjuhu ya jaja. Osikuwa ngutuwa mba nafsi nafsi. Ena mdugo na mbiyo ya tahe. Ya tahe wanukaya ula juka ushida tena kwa miyola hae. Yeka resholo usuku huo. Kwa mna naso hamtitina kanza ni mtekeleze. Ya mjokana ni mnudunga wano. Ha. Zojo timiziwa lezo mjenda mahambezi nruaji. Washashi wajohe lewa. Wajo zero namna inruaji, wajo uzirenga, wajo tafsiri namna inruaji, cha tipweza hangu tizitekeleze. Ye gestion chaotic. Yili yo harma, ledaho la pitali ya domoni, ye gestion chaotic, yili yo harma ledaho linu, giyon zero kabisa, na mimi nga mparo, Waziri ya dhuaminishiwa o unono. Ya ukana bibi ilubi ya kuti. Nga unajuku mkuu haramale suwala linu.
na mtoto wa hadisi kaya o wananyasi wa komorempo wayanzi hajuzi hadisi lore yelu wakana wanruwa hazi wenji wafanua armela pitali ya domo nyanzuani wenji wa mabenevoli ya mabenevoli wao mwezi kaya uchwa kani wani kwa mba hindu ziwizine 20,000 francs 40 euros mwezi mabenevoli wao wanruwa lona lisansi Wawandu walona chijijina wana ani walona diplomu. Kisha, homa vuhazi ulobo nchijuu, wafano benevol, ilimga hezele chutula hae. Eza kautuangazari jebanjo alishemeze hindi. Hadisi nziro ya jiro siku wajuzi haramela pitalini. Hapo mdia kamade. Kamade mahututu. Nabaliwa hindi haramela pitalini waji. Hindi angawla yabu ya mbukaranga la dimuo. Mbukanga une covid. Wende haramela pitalini ya baba ula msanga. Zefami za hemadewoi waharaya wambalia wende harmela pitali ya domoni harma shesu wa shanzuani wende wende yabo wende wakata parisa metse shawa parisa wanuma benovol kawongo ufanu hazi yabo wanuma edisuani wakawongo ufanu hazi yabo ni maize infirmie kaya woka yabo wawaparisa yabo ula harenge mwade mambu ukanange bidio itaulonyo inu Ketubidi uketi huu ngebidi unda harmela pitala baba ula msanga Wala wenye mwade waharaye Mbana uketi wanata maudu banga sima ziu karna hundra gari Po Wala hata mwade hajofanya Harenge telefoni yae Hapare direktori wa hela pitala ukangasina mwade tuoi ulo urjan kajarenga Hapare ma medse wakaya waladhimu wa pitali uka ula pitali yu Kabati medse ulalo gardi Na ungu wali wamisha hara minene, hara mwela pitali yu. Kabati metisa harenge telefoni. Hangangani mwade wala hata. Obotasi. Ne, manamishe woi, wenge hamidi. Manamishe woi yaka garde masihu. Na mangaliye utungu. Manamishe wenge hamidi. Cha, hangangani mwade wala hata, obotasi. Iladhimuo, yajare levewa harma seto redmi. Haba kilandi seto eri. Yali nde mungu ya jamre levi hata kaja kabda jamuru. Ti metse, ti mungu chuka yonzi. Hala malapitali hamandi yu. Almuhimu hakanti wala hata sararu. Mbade ya kanae, hastabilizeha, ani hakalimi hambabi. Tong, wala hula urulom ziro, hashindia kaya wanga rujo la pitali, ti wana malomba hindu wa hula. Lazimia roena temama jamuru ya anwe, ili ya sove mwana ulomba ani ya jisove roho ya he. Tong, haroha, roha, mametse waja, Armalera ambesemelera ndraru katakriba na uba na narekika Ula madakola pitali hafarikine dunia Sha ezajiri hindi Ezajiri ya direktueri wa hila pitali inu Hajaha suspande wala benovol Bari hanti made hende zahe Ikaya o Direktueri woi tuka uladhi muranzi ya tolisi wangwe Hema tata maziru ajiri so armalera ho ilo Ha suspende la benovol, haja mbiti harma conseil de discipline. Ha? Ha msuspende harma, harma ze hazard. Nuntu, kawo benovol, wakati na shawlati. Otimbra ka fonksioneri. Chatikanda nune sa wakane, meprifanyi wa wando hazi wawo. Mahususu do wana wa shofa nuhazi harma la pitali yu. Kejaba kia baba. Nazibwa, nazibui, na wadea, na walapiza. Na warungo zena mna wanzawe direktori woi. Na baka indezi ya hatu kama toka ufanya. Ha? Huliwa kana ya suspande ma metse wa hila pitali yu. Watuwa metse ulalo garde hala mwala pitali. Cha hende ngu suspande ima na mshewi. Yo abido puvari faneshi hao. E waziri wa hao nonu haka ntije. Ye sirkali wa dazaji hala masuala hamanda inu. Aba ngengar parawe ma vamana hala mwale suala linu. Mafanyi hanketi. Cha hati hanketi joka udofanyo direktori wa ingela dimuo. Yabitiwa mahakama Hawkai mwade hafa wa ihandani ya jukumu ya hei direktori Nane mameti waka uladhimu ala legardi Mtuvu mbuwe wakana Ele duka hawkai direktori Hende ya kaza duka harmela pitali Mwade wanzofa ni operasyo Ya mwade Ezi nuzuhuzo la pitali Za direktori wae Ha Yemalia njia Ngurengua hanyisa Nena baba mvi ya madhwamana wa hila pitali Hadi wazo watiti wafo hofuha Abangar sheme zao njini sirkali, mjulendrazo wanro hazi wanu. Ema benevoli wafano hazi armela pitali inu.
Eze tamunziru wao nesi wao. Ya ukana siha haki msajaja ulo uli wa harmanti inu. Izo nesijiri yuwa usani mwela pitali ya samba wabja uu. Wana ndo kurasanu ujika yao ndo asimbu hao. Nwa lile o, nwa lile o wade. Nwa lwa hivyo watu wafoho fuka. Wanduka wali wao 30 mil. Harmanzi la pitali izo. Na habanze madoktori wala lao muhao. Watu seo 500 mil na 600 mil. Siha haki bwe sirkali. Na mangalele su alalinu ndo rondro. Abanga zijiri wa harmanzi la pitali ya domoni. Narujo huu jari tuwele jina la direktor. Narujo huu jari tuwewe proevu ziwonesha uzo namba wano. Uhusu ze tambu nziro zire mao wakazi wa haila pitali. Warumish wa haila pitali ya adumone. Direktori choi. Winde direktori. Sile zamba wano. Misanu kwa chowona. Winde direktori haila pitali ya adumone. Yanzuani. Hospital Paul. De domoni kawe la pitali yinu karparawe sirkal karparawe waziru wa honono mitimbe ahe ya zabira ha kese tabu nziru leze kufuru ziwanesi wa ho ni mabenovolu wafanu wazi yavo ha 20 mil fra par mwa ekawe de mwenu kwa nikiwao na ziru na ulapiziwa tihaki wanu wanadamu na wastehilwa wanu wanduika yao wanu dhore nguwa wankadre watu wanu mfunkso publiki. Quand tu as un université, tu as une licence, tu as un somme, tu as un somme. Tu as un somme, tu as un somme, tu as un somme. Anis harenge decision ya uziaze kwa ya uzia wanduka ya ongwa tolwa o maore kabi hanzuani hanzia za tulazim idwone saukana bon karosh la rwani ne faransa chao wade uziro unu na rizie mbabi beke decision ya inu sirkali ya juu kwa jaita nziani mwone arete anis ya isinye o guvernuri wa isi wakamidi sha minister Dulkamal haunuke mana anyange kongo oni. Asubuti yende arma RFI, yende ambe ukana, edesizwa ila ranzi, yese dekaulazima irenge. Keja stahiki, ya desizwa nrabo karitidunge. Yau binadamu nguonda hubi, mozuluka mali. Womana nyuho, mzuani, hamanda we, mkomori hamanda we. Leonda ye maudu nda we, ngujore ma maudu. Ye, yau ziru wakabanda hubi wamba ukana, o RFI wa haja. Ya bokana ah manya siwo ila rombe dwe mlezi mwa mfazo ba haluya lioranze gerde de batar mede si zairenga cha usubuti kweli Dulkamal wende wa rongo harma irefi ushajihe mwana nyuho ba dukaundu ya liyo kabatu binadamu harma ntinu kabati roho ya usila harma ntinu nduhadungu yezi hata hadiwaza ya imani hadiwaza yewe. Cha lazim hundre ni wanu karimambia ni ukana yewe na mwanao za undanis namna ya niho harma dunia namna ya tambazi harma dunia simba sitara kutoka yonzi wa imana ya mzua la subutela tekeza makali mamanda yao ya ukana ede sizwa irenga ede sizwa kaya wotela kabla dhuma irenge yoti desizwa shayo desizwa kauzia ze kosa kosa ya ukatiha kwa komor watu olu harma eshesiwa shaha wa jarma. Je suis en train de faire des choses. Dulkamal, je suis en train de faire des choses. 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 Je suis en train de faire na wone saukana mezi mgu na hifadhwa niso manu kaundu ya liyo ya rejea salama salimina shema kalma Dulkamal ya tekelezarmu RFI usode sizu ya nisi utukivu Dulkamal kutina ubinadamu Dulkamal ya rindoro no mwisho haho sha umuso timu ya maukana wa, mawaziri wabiri wenji sha hizo ufanya waneze kufuru utimbao ujoli wazo kamgwa benze nana enamna upointi hao tusheo harama dunia. Et nous avons un point de vue sur le monde.
Bodoliwa, heza bikango fanyo harma nsinu. Hamisu, baongi wa mawaziri, wahibu harma zihaziza hao. Kana zarangalie, na mawaziri ya duambwa Ahmed Jamfar, waziri wahe matangazo, waziri wahe telecommunication, waziri uwa nga sinapanza banu, zaidi ya maha, hama hada misuene harma zedwa manazahe. Kutujua mbidu ya liyo. Mwono juzi. Anertiku. Waempoze kwa mwertelekomu na telma. Waheze zebe izahao. Wanonye maraia. Nukuja wana waziri. Tuka yonzi ajitamuka. Waziri wae matangazo. Hatuata wa harma. Eseni hae. Mimi nga mpare mhu wahedawu la kolonel Azaria Sumano. Mwono kwa unukai wale maneze dhwamana. Kwa wate harma ze dhwamana. Yekufana le mani mawa watu waenda zao. Apungabu wame Jamfar. Nabobia rifi tarmidi. Waziri ya dhaminishiwa Lady Ma, ya dhaminishiwa Ulanga, ya dhaminishiwa Ntutuwa Nungo Hindi. Na waziri wa bawa, hachua hibu kama haiba shetwan. Mabu waziri ya dhaminishiwa Zenzi, ya mbao Fretan, wado manakamba, ama ntufumbwe ma sekretari dete, kaya ho, hata nga wale, tufumbwa Junaidi, kaya ho, ha-ha-ha-shanjwa harma dwa manazahe. Changa ma sekretari kaya ho, hata le zina hanzi, mrevu ngutu, ewo waziri. Yewo Mukhtar Dada utamini kanga mbona poromisha ile zina hilo ani mawaziri kao walibwa bure mishahara ya bure zinuza na kaudhani au kana harme asizi afanishia ya budget ivore ya kavumbulo ha na hinu ndo utoe mawaziri kao ndo utoa za budget kao kasina mradi harme nti kasuza la maruda harme nti Ya mawaziri hamanda wanu, kwa mwa uwench, kwa waziri wa zaibari zandani kwao. Kwa mawaziri wa hea nkiba. Waziri wa hea nkiba. Rulua na zaina tahe mwa hakamili, yeshamru de commerce, zovoti za wanu wa ili, zimshindi. Ya mawaziri hamanda wangu wa hensu wa rende. Ha? Mawaziri wa tona randma. Mawaziri kaya o, mdungu dungo, yevala waziri fulani, wala ndo, yevala, mawaziri hamanda, waziri wa tona bari na maji. Watona mwendo, watona ansa, watona kwao. Abangar parem huwa hedaula Colonel Azalia Sumani. Ya ukana hijo wakati ya utoa ze budget zinu, zirumisha harma bandi wa mawaziri, warongo mishahara, warongo perdium, walibao logement, walikuwa mafura, walibao mwenje, walikuwa indemnite, bure, na kwa sina msaada wasaidia harma yetu. Budget kayao rijojua, rizibe harma, mahala ni urwaji zeneza saidie. Ha? Zeneza saidie. Sha, watokaa nchoto torenga mali. So ni mai daula inu na urabai daula. Ha? Na ujihubia. Baanzi ya madirektori leo. Ya ujole waje waziri kaya au direktori. Hashinda waha nyumba ndarune zahe binafsi. Na bae wizarahi nge vujao. So ni kawa wizi. Na bae wizarahi wenjia. Hata hirisha ukanti kabati. Na bange na nyumba bili ndaru ya sazi waha. Na makatikati maili. Kwa waziri mzima, omru mzima, omru mzima, atuwa chida wahanyumba ndaru. Sirikali ya kamili, hata wizara ya hainge vuchao. Hata wizara hainge njiruani wajufumao. Ha? Nabo wizara kaku ya nosubu tutuwa mdu. Nabo wizara kaku ya kahunje wa usi, iba indi ando. Obeza uta wana hepula fweja dangwa ya hamia wetu wa juu. Nariwe nao. Kati na babi za lonjuma, babi za building, za wahara nzima kata hae mkolo. Bai to kama na bai gar porona hii ndoka sar mani bazan katsa na bazan zankuri abangar parao yokana ma waziri wanu watona mbam tsango toka yont wabadia harbare taifa linu alwakti uja saidina rais yokana one ngedi ngos watawanduka ngwa do ushinde wakingie zihazi kaundo wa jori kwazo kamduka za kifuwan ngami na ala muhimu na kana nyeli bi shamdo libira mpango ujao uhusu yakabidi babula Shanga mjobibila harma makati ya jole suwala linu. Kali suwala muhimu. Shanga mjobibila mpango mahususu. Hata mpakanda yabo. Mimi ubeidillahi ulio. Wa mshangama wa hafuma nwe sufafumbamba. Ali Abdumkuba harma ika bin teknik. Zajama pia salamu. Ahasantu msha. Wa mwali waka urongo wa. Wamba mlishetu. Jama pia salamu. Ahasantu wa ilalika.